Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media. Ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi ni dhana yenye karne nyingi duniani. Lakini tafsiri yake ni moja tu, kwamba ni mikataba ya muda mrefu kati ya serikali kwa maana ya mamlaka za serikali na sekta binafsi kwa maana ya kampuni binafsi kutekeleza majukumu ambayo kimsingi yalipaswa yafanywe au yatekelezwe na serikali. Ni wajibu wa serikali kujenga barabara, lakini kampuni binafsi ikiingia mkataba wa muda mrefu kujenga barabara ya kulipia, huo ni ubia tayari. Barabara hiyo ni barabara ya ubia, kwa maana kwamba ni jukumu la serikali kufanya hivyo, lakini imeipa sekta binafsi ifanye hivyo. Ni wajibu wa serikali kuzalisha umeme, kuuzia umma wake, lakini kampuni binafsi ikiingia mkataba wa muda mrefu kwa ajili ya kuzalisha kwa utaratibu wa muda mrefu, tayari huo ni ubia. Ni wajibu wa serikali kujenga hostel kwa ajili ya chuo kikuu kwa mfano, lakini serikali ikiipa jukumu hilo kampuni binafsi kufanya hivyo kwa mkataba wa muda mrefu, utaratibu huo kwa tafsiri nyepesi, huo ndio ubia. Sasa Tanzania ina safari ndefu katika kujenga uchumi wake na imekuwa na mipango tofauti katika safari ya kujenga huu uchumi ambao tunao mpaka sasa, kabla ya ukoloni, baada ya ukoloni. Lakini katika kutafakari safari ya ubia kwenye ujenzi wa huu uchumi, kwa mara ya kwanza tulitunga sera ya ubia mwaka 2009 wakati wa awamu ya 4. Ikatungwa sera mwaka 2009 wakati wa awamu ya 4, na ikatungwa sheria ya kutekeleza hiyo sera mwaka 2010, kanuni zake 2011, na sheria ile kutokana na mahitaji na mabadiliko ya dunia na uchumi wake imepitia marekebisho mara kadhaa. Marekebisho ya kwanza 2014, marekebisho mengine 2018 wakati wa 500, lakini marekebisho ya mwisho ambayo mimi nimepata kushiriki moja kwa moja ni marekebisho ya mwaka 2023. Kwa hiyo haya yote ni kwa ajili ya kuitikia mabadiliko ambayo yanatokea katika mwenendo wa uchumi ndani ya nchi, kwenye bara letu na duniani kwa ujumla. Hata hivyo, serikali na kama nchi tumepata kusaini au tumepata kutekeleza miradi ya ubia hata kabla ya hiyo sera mahususi kuhusu masuala ya ubia. Tumepata kutekeleza miradi ya ubia tangu miaka ya 95 huko, wakati wa IPTL awamu ya pili kule, tukaenda mpaka awamu ya 3, tulisaini mikataba kadha wa kadha kwa lengo hilo. Kwa mwaka 2009 ilikuwa ndio mwaka ambao tulikwenda sasa kuwa sasa na sera maalum na baadaye hatimaye sheria kwa ajili ya kuongeza uratibu, ufanisi katika uratibu wa eneo hili ambalo ni muhimu sana. Sasa kwa ujumla wake, kwa nini tunafanya ubia au sababu ya kufanya ubia ni nini? Kimsingi ni uzoefu wa duniani kote kwamba sababu kubwa 3 ndizo ambazo zinaamua kwa nini tunafanya ubia. Tunafanya ubia kwa sababu ya kuvuta mitaji ya sekta binafsi itekeleze majukumu ambayo kimsingi yalipaswa yafanywe na serikali. Kwa mantiki nyingine, katika kufanya ubia tunatoa nafuu kwenye balance sheet ya serikali, kwenye bajeti ya serikali, kwamba badala ya kila mradi utekelezwe kwa kutumia kodi na mikopo, sasa
kwa kutumia utaratibu wa ubia tunaweza tukatekeleza baadhi ya miradi nje ya bajeti ya serikali, ama kwa 100% au kwa kiasi fulani, kutegemea na aina ya mkataba ambao tunautengeneza. Kwa hiyo ni sababu ya kwanza. Lakini sababu ya pili ni ya jumla pia, kwamba tunafanya ubia kwa ajili ya kuvuta teknolojia. Ni uzoefu kwamba sekta binafsi duniani imeonyesha ufanisi mkubwa katika teknolojia, imeonekana kuwa mbele katika teknolojia kuliko sekta ya umma, na ni katika msingi huo kwamba tunaweza tukasaini mkataba wa ubia, kampuni binafsi itekeleze jukumu ambalo kimsingi ni jukumu la serikali kwa sababu ya teknolojia tu, Lakini pia tunafanya ubia, sababu ya tatu kubwa ni efficiency katika management, kwamba ni tafiti zinaonyesha kwamba sekta binafsi, ema kwa sababu ya nature yake, lakini kwa sababu zote kwa ujumla, ni kwamba ina ufanisi zaidi wa kimanagement kuliko sekta ya umma. Kwa hiyo tunaweza tukafanya ubia kwa sababu tu ya kuvuta ufanisi wa kimanagement. Sasa sababu hizi tatu zimepata kujadiliwa katika misingi tofauti tofauti, na yamepata kuwepo maoni au yamekuwepo na bado yapo maoni tofauti tofauti kuhusu sababu hizo. Yapo mazingira ya kwamba huyu mtu sasa amekuja tu na briefcase, alafu aendeshe kampuni hii, amekuja na kitu gani serious. Tunafikiria kwamba atakiwa aje na mitambo, lakini kumbe anaweza kama amekuja tu na group kwa ajili ya ambayo ime advance katika masuala ya management, kubadilisha namna ambavyo kampuni au shirika au taasisi husika inafanya. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.